abanyole mulembe mulembe handi pole sana nimerudi hapa round ya pili hii ndio siku yangu ya pili kuwa kwa hii shule wakati nilikuwa hapa safari ya kwanza nilikuja hapa kwa furaha kwa sababu mheshimiwa Maungu alikuwa anasherekea ushindi wake kuwa ujumbe wa Luanda leo nimerudi hapa na baba na wenzangu ambao wameongea mbele yangu kwa uzuni kabisa kuomboleza kifo cha watoto wetu lakini kifo ni kitu ya kawaida lakini tuna huzuni kabisa kwa sababu vile hawa watoto wetu walikufa unajua mtu kupiga wewe kichwa paka usikie hiyo uchungu hata afadhali wa ule wa risasi kwa sababu risasi inakuua hapo hapo afadhali kama angetaka kuua angekuua na risasi kufa mara moja kuliko kupigwa kichwa ugonjeke siku fulani ndio ukufe ni kawaida sisi tukiona nyoka tunapika kichwa kwa sababu unajua kama upiki kichwa hiyo nyoka itakuuma nikiuma wewe utakufa pia sasa wao watoto wanapikwa kichwa walikuwa na silaha yote ile ambayo ilikuwa inatisha polisi kama atupiki kichwa hao watoto wataamuka na watupike sisi hao walikuwa na silaha hao watoto hawakuwa na silaha na vile wenzangu wamesema haya imefanyika kila mahali lakini wale watu ambao wamekufa kabisa ni Nyanza Wajaluo na Waluya na Wakamba kwa sababu mnajua sisi hatuna shares katika serikali yao sasa wanalenga watu wetu hii ni ungwana kwa hivyo sisi nimekuja kupika pole na tunasema hata kama unaua messenger hiyo message pato inapaki hata messenger aende uwe hao watu wote lakini yale wa Kenya wanalia karama ya maisha pato wataendelea kulia wanasema tuongee tumekubali kama viongozi wazumio kuongea lakini hawa ni watu wa kuongea nao kama wanaua watu wetu wanasema sisi tunakotesha maiti haya si maiti sioni hapa polisi aje aone aangalie aone huyu ni Brian na William walipigwa kichwa mpaka kichwa ikapasuka wakafariki wanasema sisi tukija matanga kama haya tumekotesha maiti kuleta hapa na huyo mtu ambaye anasema hiyo ni Mkenya sijui kama huyo mtu ana mtoto kwa boma lake ana mtoto au hana mtoto kwa sababu ukiwa na mtoto na mtu yoyote afanye mtoto wako vile walifanya hao watoto wewe utakuwa mtu aina gani kwa hivyo nataka mahali Brian na William wanaenda kome akiamuka wawe hapo na yeye wamesimama mpaka wakati yeye anatoka dunia hii akiingia nyumba usiku wako hapo naomba Brian na William mkienda huko mtafute boma la kome mwe kule kila siku akija anampata hapo kwa geti yake sindio emzayange ndio hii hindi inaenda mahali babaya na tuna viongozi wa makanisa wako hapa wakati ule tulikuwa tunatafuta kura ulikuwa unasikia Ruto ameenda hapa ameenda pale ameoja gari hapo kwa bishop
amewaja sijui bus ya kanisa, ya kwaya ya kanisa. Sasa sijui hao watu wako wapi saa hii, wanangojea watu wakufe vile wamekufa hivyo ndio wakuja walete maombi? Ni saa hii mbona hawezi kusema inji hii haiendi vizuri, inaenda mahali pabaya? International community, saa hii tunaanza mazungumzo ndio unaona hao wanakuja, wanataka pia hao wahusishwe kwa hayo mazungumzo. Na wakati watu wanauawa hawaongei. Hii Kenya ni yetu, ni ya kila mtu. Kwa hivyo mengi imeongelewa, mimi mjue tu hawa viongozi wenu, mkiona mbunge wa hapa rafiki yangu, yeye mtu wa nguvu, anafanya kazi vizuri. Tukiwa na viongozi kama hawa, sisi watu kama Waluhya tutapata kuendelea mbele. Gavana wenu huyu nimefanya na yeye kazi nikiwa gavana wa Kakamega, tumefanya na yeye kazi vizuri sana, na pia sasa mimi nasikia anaendelea, ameiga mfano wangu, sasa nakuwa namba 1 hapa Western. Wewe endelea hivyo hivyo rafiki yangu, na wale wengine, kwa sababu wa uhusiano mwema. Niliambia wale viongozi kutoka Kakamega wakuje hapa, kama wale MCA wako hapa wameondoka, ndio hao kutoka Kakamega walikuja kuungana na watu wa Vihiga kuomboleza na nini, kwa sababu hata kule kwetu tumesika watu wawili ambao walifariki kutokana na haya mambo. Kwa hayo nasema pole na Mungu awabariki. Asante sana viongozi wetu, gavana wetu.